kubwa sana for the appointment of Anyolo, kwa sababu yeye anaenda kuwa kiongozi wetu katika Kenya hii, Catholic Church. Na sisi vile speaker amesema, we are blessed as a county, kwa sababu Anyolo anatoka hapa Tongari, Cardinal Tunga alikuwa anatoka hapa Bumula. Sasa on behalf of the government of Bungoma, the county government of Bungoma, on behalf of myself and on behalf of the people of Bungoma County, we want to say thank you to the Pope for that appointment. Na sisi we look forward to the time Anyolo anakuja hapa nyumbani, na sisi kama serikali ya county ya Bungoma tutakuwa karibu sana kumkaribisha hapa Bungoma, na father sisi tutakuwa msari ya mbele ya kumkaribisha. Ya mwisho ni kuwa sisi kama serikali, hasa mimi kama gavana wa jimbo la Bungoma, watu wenye wanaenda kotini kwa sababu ya maneno ya employment ya village administrators, tunawashtumu sana, tunawaambia afadhali waende wafanye kitu kingine, kwa sababu sisi kama serikali we have gone through the process of selection and appointment of these village administrators, 240 of them. We look forward that those who are willing and thinking that they can stop the process of the appointment of village administrators, tunawaambia hatutakubali na hawatawezana. Hiyo kazi itaenda mbele, hawa vijana watakuwa employed na sisi tutasukuma gurudumu kwenda mbele.